Katika Numbers chapter 14, verse 6, up to 8, inasema, and Joshua the son of Nun called the son of Jephunneh, which were of them that searched the land, sent rent their clothes, and spoke unto all the company of the children of Israel, saying, the land which we pass through to search it is an exceeding good land. If the Lord delight in us, he will give us that land. A land which flowed with milk and honey. Only rebel not ye against the Lord, neither fear ye the people of the land, for they are great for us. Their defense is departed from them, and the Lord is with us. Fear them not. Twende katika Joshua chapter 14. Joshua 14. Na hapo ndipo kuna neno ambalo nataka sasa tuweze kulitilia maanani sana siku ya leo tunapokuwa tukiendelea katika mikutano hii. In Numbers chapter 14 tunasoma kuanzia mstari wa 10. Wakati kale waliposema Bwana akitaka atatupatia hiyo nchi, if the Lord delight in us, atatupatia. Na kutoka hapo miaka ikapita, miaka 45. Mstari wa 10 anasema, sasa basi angalia, yeye Bwana ameniweka hai kama alivyosema miaka hii 45. Tangu wakati huo Bwana alipomwambia Musa neno hili, wakati Israeli walikuwa wakienda madhani, na sasa tazama hivi leo nimepata miaka 85 umri wangu. 11. Hata sasa mimi nina nguvu zangu hivi leo kama nilivyokuwa siku hiyo Musa aliyonituma. Kama nguvu zangu zilivyokuwa wakati huo, na nguvu zangu ndivyo zilivyo sasa kwa vita na kwa kutoka nje na kuingia ndani. 12. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo, kwani wewe ulisikia siku hiyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye bomba. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nikawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. 13. Yoshua akambariki akampa Kaleb huyu mwana wa Yefna Hebron kuwa urithi wake. Sasa Joshua akambariki Kaleb akampa mlima wa Horeb ama nchi ya Hebron ili iwe urithi wake. Sema urithi wangu. Wakati tunaposema habari ya crossing over to the other side, ili kufikia katika utimilifu wa revival. Utimilifu katika revival ni wakati ambapo kila mmoja wetu, kwa sababu wakati Mungu alipotuita, alituita tukiwa na destiny na akiwa na kusudi kwa kila mmoja wetu. Na wewe, kuna yale ambayo Mungu alikuwa amekusudia afanye katika maisha yako. Kuna ule mwito, kuna zile baraka, kuna ile huduma ambayo Mungu wakati alipokuokoa alikuwa amekusudia grafu yako ya kuishi kabla Mungu hajakuchukua ama kabla Yesu hajarudi, itakuwa namna hii, namna hii, namna hii, na utakuwa umetimiza na umetekeleza mambo haya yote. Kumbuka Joshua na Kaleb, wakati Mungu alipoingia wao aliposema ataingia, akawaambia wale wana wa Israeli warudi jangwani miaka 40, wakazunguka zunguka mpaka wale wote wazee wakafa wakaangamia kule. Lakini Mungu akamhifadhi Joshua, Mungu akamhifadhi Kaleb for 45 years. Sasa Kaleb anatoa huo ushuhuda 45 years ago, kama vile nilivyokuwa kijana na nilikuwa na nguvu,
visions and dreams. Nataka tuone verse 28. Joel chapter 2 and verse 28 inasema hivi. Hata itakuwa baada hayo ya kwamba nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili, na wana wenu waume kwa wake watatabiri, wazee wenu wataota ndoto, vijana wenu wataona maono. Sema ndoto ya kiungu. Joshua chapter 4
Joshua sasa, he is claiming his mountain, chapter 14, sorry. Acha nisome na Kiswahili. Nataka hii iandikike ndani ya kila moja wetu. Basi sasa unipe mlima huu ambao Bwana alinena habari zake siku hiyo. Kwani wewe ulisikia hivyo jinsi Waanaki walivyokuwa huko na miji ilivyokuwa mikubwa yenye boma. Yumkini yeye Bwana atakuwa pamoja nami, nami nitawafukuza watoke nje kama Bwana alivyonena. Give me this mountain whereof the Lord spoke in that day. In that day. Mungu alikunenea nini katika hiyo ndoto? Mungu alikuonyesha maono gani? Kuna ndoto gani na maono gani ambayo Mungu ameweka ndani yako ambayo unaishi kwa ajili yake? Kuna watu ambao wanaishi endlessly, hawana ndoto, hawana maono. Haitakikani hivyo. Bible says in Proverbs 29, where there is no vision, people perish. Mahala ambapo hakuna maono, watu wanaangamia. Kwa hivyo kama huna maono, kama hakuna maono ambayo unafuata, kama hakuna ndoto ambayo unafuata, siku ya leo nitakuombea uwe na ndoto. Uwe na maono ambayo unafuata. Kwa sababu miaka yote ambayo umeishi bila maono na bila ndoto, imekuwa ni maisha ya bure. Na hiyo maisha inaweza kuwa bure. Because you have not been following in a vision or in a dream. Wakati wa revival, ni wakati mvua ya Mungu inaponyesha, na nimekuwa nikiambia kanisa hapa ya kwamba, wakati mvua inaponyesha, this is the time unajua kabisa ni nini kiko katika mchanga. Wakati wa kiangazi, wakati mchanga umekauka, huwezi kuelewa ni nini iko ndani ya mchanga. Baada ya wiki moja mvua ikinyesha, utashangaa kuona kile ambacho kitaanza kujaminate. Unaulizwa, kwani kulikuwa na mbegu ambazo zilikuwa ndani ya mchanga huu? Sema mvua inachangia ama inasababisha kumea zile mbegu ambazo ziko ndani ya mchanga. Sema mchanga wa moyo wangu. Wakati ulipookoka, neno la Mungu lilipandwa ndani ya mchanga wa moyo wako. Na wakati neno la Mungu lilipopandwa ndani yako, neno lile lilibeba uungu wote. Liko na potential ya kusababisha makusudi ya Mungu, mpango wa Mungu, maisha ya Mungu, ndoto za Mungu, baraka za Mungu, uhai wa Mungu uwe ndani ya maisha ya kila mmoja wetu. When we have the seed of God, we have the potential of God, and we are capable to do chochote ambacho Mungu aliamua na alikusudia kifanyike kupitia kwa maisha yako.